Mimi ni vitamin A, kulinda mwili dhidi ya magonjwa. Nami ni folic acid, kukupatia nguvu na kuzuia kasoro kwa mtoto ambaye hajazaliwa. Jina langu ni Iron, kukuza seli nyekundu za damu na kusaidia watoto kukua vyema. Naitwa Zinc, kusaidia viungo vyote vya mwili kufanya kazi sawa sawa. Mimi pia ni vitamin A. Vile vile, naitwa Zinc. Nami vile vile ni folic acid. Jina langu pia ni Iron. Niko hapa kujenga afya ya jamii yako na kupigana na magonjwa. Sisi hatushindani kamwe, bali tukiwa pamoja tuna uwezo mkubwa wa kuboresha afya. Ingawa mimi nimetoka kwenye vyakula vya kiasili, nami nimetoka kwenye vyakula vilivyohifadhiwa kwenye pakiti mbalimbali. Mimi ni alama ya lishe bora. Kama mimi tu utaniona kwenye pakiti ya bidhaa ambazo zimetiwa madini na vitamini. Lakini kumbuka, umoja wetu ni nguvu maradufu za kujenga afya mwilini na kuulinda dhidi ya magonjwa. Hakikisha tuko jikoni mwako kila wakati. Tafuta alama, uboreshe afya. Ujumbe kutoka kwa Wizara ya Afya ya Umma ikishirikiana na GAIN, the Global Alliance for Improved Nutrition.